Ndio. That is why. Bado niko hapo hapo. I'm still on the same topic. Pendo la wengi limepoa. Many people's imani love. Ya wengi imepoa. Many's faith have waxed old. Wamebaki. They are now remaining. Ndani ya wokovu. Just in salvation. Mana waende wapi. Because no other place. Duniani hapo. On earth here. Hallelujah. Hallelujah. Kama ni kuimba utaimba. Be it singing, they'll sing. Usifu utasifu. Praising will praise. Lakini kule kwamba. But now that. Yesu ni Bwana. Jesus is the Lord. Na anaweza lile. And is able to work on this. Na kuniokoa na lile. And he can fix this problem. Mioyo ya wengi iko mbali na Kristo Yesu. Many people's hearts are very far from the Lord Jesus. Maana waliamini mamoja. Because they believed in one thing only. Ukiokoka. When you are saved. Na ukiungama dhambi zako. And once you confess your sin. Ukisamehewa. And be forgiven. Sasa ni mema kila mahali. Now it's good things all around. Salvation. Salvation everywhere. Hallelujah. Hallelujah. Na sivyo. And that's not the case. Hata ujapo tenda yote. Though you do all. Hata ujapo kuwa na baraka zote. However you have all the blessings. Ujapo kuwa na uzima wote. And have all the wellness. Jue kuumwa kuko. You should know pains are there. Jue hata ujapo kuwa na vyote unashiba kila siku. However you are filled every day. Tena ujue kulala njaa. You should know there's going without food one day. Kutakuja siku moja. It will come one given day. Maana tuko chini ya jua. Because we live under the sun. Na mpinzani wetu ni shetani. And our opponent is the devil. Hallelujah. Hallelujah. It will come one given day. That's what the Lord Jesus said. Mujue dhiki iko duniani. You should know there's tribulation on earth. Lakini jipeni moyo. But encourage yourselves. Maana mimi nimeushinda ulimwengu. Because I have overcome the world. Hallelujah. Hallelujah. Oh, mbona nimetoa zaka kila. Why have I given my tithe? Siachi kila mwezi. I don't forsake giving every month. Na tena mbona matatizo yamekuja? Why complications mbona coming hata kuna misukosuko kazini kwangu? Why I'm threatened at work? Kutoa zaka kamili kila mwezi utapata misukosuko na nani? Who told you when you give your tithe every month nobody will threaten you at your place of work? Hallelujah. Hallelujah. Utende hivyo maana ni haki utende hivyo. Do so because it's all right to tena do that. Tena ushike sana hiyo maana ndio haki. Hold it very firmly. Lakini it's right for you. Lakini ujue dhiki iko. But you know there's tribulation. Kupungukiwa kuko. There's lacking in life. Misukosuko kazini iko. They are shaking in biashara kudidimia kuko. The business is coming down is there. Hallelujah. Hallelujah. Lakini waamwaminio Bwana Yesu. But those believing in the Lord Jesus. Watamshinda shetani. Shall overcome the devil. Hata haya yote yakaja. However all this will come around them. Hallelujah. Hallelujah. Tusome tena. Read for us again. Wengi mliamini mamoja. Many believed in one side. Hata leo mioyo ya wengi iko mbali na. Even today many furaha ya kwanza. And the first joy. Na bidii ya kwanza. And the first hope. Hano liamini mamoja. Because you believed in one side only. Hallelujah. Hallelujah. Liamini mamoja. You believed in one side only. Kuungama lana ni basi. When you confess a curse, that is it. Ni amani kila siku. It's peace always. Kutoa zaka na sadaka. When you give your tithe and alms. Baraka ziko ni sawa ziko. Blessings are there. Find there. Lakini iko siku ya vita. But there's a day of fight coming to you. Lakini amwaminie Bwana Yesu. But one believing in the Lord Jesus. Yeye aliyeshinda. Him who overcame. Naye atakuwa mshindi. He'll also be a conqueror. Amen. Amen. Tusomee tena. Read for us again. Basi wanafunzi wake wakasema tazama sasa wasema waziwazi. Wala uneni medali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote. Wala una haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akajibu. Je, mnasadiki sasa? Tazama saa yaja. Naam, imekwisha kuja. Ambapo mtatawanyika kila moja kwao kwao. Na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. His disciples said unto him, Lo, now speakest thou plainly, and speakest no proverb. Now are we sure that thou comest, thou knowest all things, and needest not that any man should ask thee. By this we believe that thou cometh forth from God. Jesus answered them, Do ye now believe? Behold, the hour cometh, yea, is now come, that he shall be scattered, every man to his own, and shall leave me alone. And yet I'm not alone, because the Father is with me. These things I have spoken unto you,
that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world. Hallelujah. Hallelujah. You should learn that reality. Those who are here and outside the world, you may be here clapping, but you are very far from the Savior. You forsook him long time ago matatizo, because you go to complexities, you go to difficulties in life. Asema, then you say, how I give to God so much, and how I repent my sins, and how I love brethren. Who told you when love brethren, no complications come aside? Hallelujah. Hallelujah. Ni wewe ushike, it's upon you to keep. Upendo uko, upendo hakuna, whether ushike. Love is there or not, you keep. Mano umejua hii ndio haki. Because you know this Mungu right. Anasema, penda ndugu. God says love brethren. Usichukie. Don't hate. Mana mwenye chuki. Because one with hatred abides in death, not in life. Whether one will love you, wewe unapenda. You go ahead loving. Asikupende. Whether it doesn't love you, wewe unapenda. You go ahead loving still. Ndio anasema. That's what he says. Muwe na amani. Have peace. Nimewaambia maneno hayo ili muwe na amani. I've told you this that you may have peace. Sababu ulimwengu. Because in this world, there's tribulation. Vita viko. Fights are there. Kwa njaa kuko. Going without food is there too. Dhiki iko. Tribulation is there too. Amen. Amen. Ndio. That's why. Mjue hilo. You should know that reality.